Wapendwa, ni tarehe mbili mwezi wa sita saa mbili Friday hii. Barabara zote, magari zote, daraja zote. Daraja zinakimbia kweli. Barabara zote zina kipiki piki zote, bicycle hizo. Tunaelekea CFF Kehancha. Kuna mkesha mkubwa internationali. Wacha niwaambie, atakayeleta neno la Mungu ni mtumishi wa Mungu, Bishop Daktari Danson Chege. Hey! Atafundisha kuhusu kubarikiwa, kuhusu maono ya Mungu juu ya maisha yako. Usipange kukosa hiyo. Ni kuanzia saa mbili mpaka saa tisa asubuhi. Usipange kosa hii. Waimbaji. Hey! Kutoka Wakuria, Enoku Enomuya, kutoka Isibania, Jackie K, Babuboi, Exodus, Merinjema, Maggie Fred, waimbaji, Prayer Warriors Band. Na waimbaji mbali wata kuwepo. Na by the way, baada ya kukamata muziki wa Yesu na neno la Mungu, kuna kikombe ya chai Bwana. Usipange kukosa hiyo, ni kubarikiwa. Usipange kukosa, barabara zote zinaelekea TFF Kehancha Kesha. Tarehe mbili, saa mbili, mwezi wa sita. Omara tutakamata muziki Bwana. Weka hiyo kitu. Weka hiyo kitu Bwana nichelewesha. Weka hiyo kitu. Hey! Ama acha nishuke. Shikia nishuke. Wacha nishuke. Wacha nishuke nijoe. Wacha nishuke. Weka hiyo kitu. Itakuwa ni ku... Wewe! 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 Bwana, don't wait Bwana. Don't wait Bwana. Don't plan to miss. Mark the day. Nakungoja pale Bwana. Mimi nimeenda. Ni BSFM. Tutakutangazia moja kwa moja kutoka studio yetu ya Isibania. Kwanza ni muktasari. Kanisa la CFF Kehancha inakaribisha watu wote kwenye mkesha tarehe 2 mwezi wa 6 kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi. Mgeni mkuu wa atakayehubiri kwenye mkesha huo ni mtumishi wa Mungu Bishop Danson Chege. Kama ni Bishop Danson Chege sikoki, mimi nimetangulia. Hata mguza nje nimebeba daso. Tunaenda na haya, hata mimi sibaki.